heshima na utukufu na sifa ni zako ewe Bwana. Heshima na utukufu na sifa ni zako ewe Bwana. Heshima na utukufu na sifa ni zako ewe Bwana. Heshima na utukufu na sifa ni zako ewe Bwana. Heshima na utukufu na sifa ni zako ewe Bwana. Heshima na utukufu na sifa ni zako ewe Bwana. Heshima na utukufu na sifa ni zako makaya mashanda. Heshima na utukufu na sifa ni zako ewe Bwana. Umetukuka dunia nzima, mtetezi wa wanyonge. Umetukuka dunia yote, hakuna kama wewe. Heshima na utukufu na sifa ni zako ewe Bwana. Heshima na utukufu na sifa ni zako ewe. Tuimbe wote. Heshima na utukufu na sifa shetala baganda baba makaya mashanda la baganda baba rima sheketele rima shanda baganda rima sheketele rima shanda la baganda rima sheketele rima mama shanda rima sheketele makaya mama. We worship you, Jesus, because you are the Lord. I humble in your presence because the Bible said in the book of Hebrews 4 verse 16, King of glory, let us approach the throne of grace in the time of need. I'm your presence this afternoon, King of glory. Use me as a vessel of honor, my God. Use me to glorify you and to glorify the Father in the mighty name of Jesus. Anoint me once more, King of glory. Anoint me once more, Makaya Mashanda Maganda Mama. Anoint my tongue, my God. Jehovah, thank you for your forgiveness, King of glory. I have come back to deliver the message. Every spirit of stagnant, every spirit of fear, it is not my portion. In the mighty name of Jesus Christ we do pray and we believe. Kanisa tuseme amen. Tukae chini. Kwa wageni, naitwa Jane na nimeokoka afternoon ya leo na Kristo ni Bwana. Nampa Mungu sifa kwa kunipa nafasi ya leo niweze kukuja. Thank you so much, Mom. I know my life will never be the same again. Nitaenda mahali Mungu anataka niende. Sometimes the Bible tells us God never give us the spirit of fear. Wakati mwingine ni kuogopa, najiuliza Mungu, hasa nitaenda kwa watumishi wakubwa nitawaambiaje Mungu? Mimi Mungu wanaweza nisikiza kweli, but I know God is going to do mighty things and I will obey. I will not allow the devil to demote me because I know the one who is in me is greater than the one who is in the world. Praise the living God. Kwa hivyo afternoon ya leo, ujumbe wa siku ya leo ambao Bwana aliweka ndani yangu, nimesema ni 2 months back, na ikakuwa kuna siku nilikuwa kwa maombi nikaanza kuuliza Mungu, kwani what is happening to me? Kwani Mungu siku hizi uniongeleshi? Because wakati unamtumikia Mungu na unasikia usikii sauti ya Mungu, shoka magomano ine orie gai kareko gai go heteirie. Na wakati Mungu kaniambia nilikutuma Muchatha na hukuenda. So nikaambia Mungu okay, nikaambia Mungu nitatii. Na kuna wakati kitu kama 3 months nilikuwa nimeumia hii mguu yangu moja. Nilikuwa nimepeleka mahali ujumbe na nikirudi kwa gari nikaambia Mungu, mimi hii kazi ya kwenda mimi kutumwa kwenda nikishuka gari hivi mguu yangu iliumia hapo immediately kushuka tu kwa gari. Nimekaa kwa nyumba 3 months kwa sababu ya hii mguu. Praise the living God. So wakati juzi nikiwa kwa my mom nimelala, nikaoneshwa maono na Mungu. So hii mguu ilikuwa imefura, kuna kitu nilikuwa navaa. Kwa hii mguu that's why nimevaa some slippers. And nikiwa kwa my mom nikaona maono ati mguu yangu, nikasikia sauti kiniambia wote hivyo uliumia hapo. Sasa itavunjika, na nikaona mifupa mpaka naona ile side nyingine. So nikaambia Mungu anipe neema ya kutii. Najua from this altar kuendelea, I know nation waiting for me. Praise the living God. I called the word ka Jerusalem taifa digethie
Kogo dekia goko negetha mission yako ya accomplished. Gayado wale kwa mataifa ni turathi. Praise the living God. Tunasabanga mataifa nani angetaka kwenda mataifa kuhubiri injili? Ni wangapi wako na passport? Amen. Kama huwezi enda bila passport, kwa Mungu akaniambia Mungu nataka kwenda, aliniambia uko na passport. Niambia Mungu nitachukua. Nikaenda nikachukua passport. Na Mungu akatuma nikapewa pesa ya passport. Nikachukua passport. Huko mimi yangu inagojea kwanza kwenda mataifa. Praise the living God. Usitamani kukua na gari na bado hujui kudrive. Usitamani kwenda majuu na una passport. Chukua passport ikae hapo. Saa yangu iko tu hapo, kila mara nasema hii lazima iende, ijakuja kukaa kwa nyumba. Mwadhani ya gosho. The message of today, Robona aliniambia, it's about knowing the word of God. Kumenya kiugo kia Ngai. Mwadhani ya gosho. Tumeokoka, tumejazwa na Roho Mtakatifu, lakini neno. Mwadhani ya gosho. Kiugo. To know the word of God. In every situation in your life, unafaa kukua na neno. Na wakati Mungu alikuwa ananifundisha kuhusu neno, aliniambia ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ni neno la Mungu. Neno la Mungu tunaambiwa ni upanga. Tunaambiwa neno la Mungu ni uhai. Tunaambiwa neno la Mungu lina upako. Mkristo without the word of God ni kama mtu ako na gari, ni kama mtu ana drive, tutasema aje, ni kama mtu anaenda kwa bank withdraw pesa na hana ATM na haja bank pesa. That is the life of Christianity without the word of God. Praise the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Are we together, church? Biblia tuambia ya kwamba in the book of John 1:1. Twende mahali pale kwa haraka. Tuangalie kitabu cha John 1:1. Ni neno ushailisikia, lakini Roho Mtakatifu wa Mungu siku ya leo atakupatia na ufunuo ambao utaweza kueleweka. Biblia tuambia kwamba my sheep, the sheep they know the voice of shepherd. Kwa hivyo afternoon ya leo tunapoenda kusoma hili neno nasema ya kwamba tukifika hapo tuseme amen. Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyu, wala asipo yeye kungefanyika chochote kilichofanyika. Praise the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno lilikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu, na vyote vilifanyika kupitia neno. Bwana Yesu apewe sifa. Katika maisha ambayo tunaishi ya Kikristo, huwezi ishi maisha bila neno la Mungu. Wakati unahitaji fedha, hutaenda kukopa ama kwenda kupatia watu shida zako, utarudi kwa neno. Utaambia Mungu ni wapi miandiko kuhusu fedha. Utachallenge Mungu wapi kupitia neno lake. Kwa sababu vyote vilifanyika kwa neno. Vyote. Praise the living God. Wakati the book of Genesis, wakati Mungu alikuwa anaumba mbingu na nchi, alikuwa anasema na iwe na inakuwa. Kwa sababu ya nini? Katika neno la Mungu lina uhai. Mwadhani ya gosho. Inaweza kuwa umeishi umeambia familia yako iokoke. Inaweza kuwa umeishi na madeni na mateso, lakini bila kutamuka neno la Kristo, because Biblia inatuambia the book of Isaiah 55, neno limetoka katika kinywa cha Bwana halitamrudia bure. Mungu atalifuata. Praise the living God. Mungu atakufuata maana uko na neno. Mungu hawezi kufuata wakati uko na maneno, maana maneno haina uzima, lakini neno limebeba uzima wa Kristo. Praise the living God. Kama maisha umeambia mtoto wako muombe kulingana na neno. Tikugo ni ara mireo hana shoyaga hana guka. Hakuna mali scripture kama hiyo kwa Biblia. Unafaa kusema you be the first but not the last. In the book of Deuteronomy 20 wasema ya kwamba uzao tumbo langu umebarikiwa. That means everything in life we need, it's in the word of God. Praise the living God. Kwa tokera tele kiabere ya kwale na kiugo. Kiugo kiare kwegai na kiugo kiare gai. Na show the shake kila nyondo wa kiugo. That means everything surrounding our life, we just need the word of God. Every situation you are passing through, tidoki ramudhuru wa kuniaro iruo. Rudi kwa maandiko. The Bible says whoever separates you, it's only death. Mwenye amechukua azi yako Mungu anajua ni kifo. It is written word. Praise the living God. Wakati kazi yako imerudi chini, tia kueleke goere, akristo tina roborado maraina. Akine koredi yako na kurare koru. Me I never experienced ubaya katika msimu wa corona, because I know my redeemer live. Anasema mimi ni wa maana kuliko ndege wa angani. Kwa hivyo wakati wa watu wakisema corona ni kubaya, mimi nilikuwa nasema I know my redeemer live. Pesa zinatoka hata Ulaya zinanikuta.
Praise the living God. Na naambia Mungu, Haggai 2:8, silver gold belongs to you, God. And I know if silver gold belongs to you, and belongs to you, my Father. Kwa hivyo wakati wasema kwamba kumesota, kutire na besa mawera medhe. The Bible says in the book of Proverbs, the life and death is in your tongue, and whatever you speak you shall eat. So toreaga matuda makanwa gaito. Any situation you are passing through. On the book of Luke, Jesus had come from the mountain after fasting of 40 days. Hakuanza kuambia shetani, nitakulipua na guruneti. Jesus alimwambia, it is written, man shall not live by bread alone. Jesus alikuwa na confidence. Na Bible inatuambia vizuri of Romans, the power raised Jesus from death iko ndani yetu. So you carry life. Praise the living God. Okuweta moyo dhini waku. What you carry riches. If you carry Jesus, you carry everything in your life. Praise the living God. Uwezi kuwa umebeba Yesu na umebeba mapoza. Labda utatambua Yesu wako ni mgani. But when you carry Jesus in your life, you carry life. Anywhere you are going, that's what tunaona Jesus akipitia kwa njia. Anapata mti ambao hauna matunda. Anamwambia kutoka leo utakuliwa matunda. Why? Because Jesus, he carry life himself. And we carry Jesus. Praise the living God. Tumebeba Yesu ndani yetu. Kwa hivyo inafuata kuongea kwako. That's why the Bible says in the book of Proverbs, before you speak, think. Because you can speak death, wala kuongea life. Praise the living God. If you carry Jesus in you, oh my God, you carry destinies of people. You carry, oh my God. Tukimanya ilo toko kuita dhini yetu. Wagiro wario do. Geyageka. Nitodo kuita muoyo. You carry the word of God in you. Praise the living God. Me, I remember niko na testimony ya msichana mwingine. Uko Kariobangi, nilianzanga fellowship inajiita Giving Hope to the Remnants. Na hiyo fellowship ambayo tunakuanga nayo, si wenda kupatia watu chakula kwa slums, si wenda kupatia watu manguo kwa slums. Msichana mmoja akakuja kwa fellowship. Na alikuwa amegonjeka, alikuwa na signs za cancer kwa matiti. And wakati alikuja kaniambia pasi, hata hakuwa ameokoka by the way. Kaniambia pasi, mimi niko mgonjwa naenda Kenyatta kupimwa kama ni cancer. Nikamwambia, did you believe in Jesus? Because the Bible says in the book of Isaiah 53, kwa mapigo ya Yesu tumepona. Me just speaking the word Jesus speak. Mimi sina nguvu za kushinda nikimwambia, "Hey, ninakukemea." It's just the written word. Nikamwambia, by the stripe of Jesus you are healed. Nikamwambia na Kenyatta, but sina doubt because I know the word I use, it is not my word. Na kaidaki sonorizia kiugo yake. So what you speak life. Nikamwambia, you are healed in Jesus name. Tuliambia nilimwambia kwa barabara. Kana Kenyatta kaambia daktari, nimekuja mlitoa MD mkanitest. Akaniambia bado matiti inamwaga maji. Nikamwambia iliisha. Na nataka tukupime ni confirm. Akamwambia usiconfirm. Kama umeacha kumwaga maji you are healed. That's when he come to the fellowship. Akaniambia tafadhali pastor, nataka uniombee wokovu. Praise the living God. If Jesus can heal me cancer, we just use that word. Only this one. Tokuwete muoyo. Praise the living God. People they have to, nilikuwa naambia mahali pengine na mahali naenda nasomea diploma. Kwenye utapatikana utakuja nikigraduate. Praise the living God. Wakati nilikuwa mahali nilikuwa naambia watu kwa hiyo Bible school, nilipata nafasi nikahubiri. Nikawaambia Kenya kinafanya tutembee na vitu zinakuja kama magnet when you carry the word of God. Tuko tumekuwa na dhena, if you carry this word, you carry riches. Unakorogota magnet. Ukitaka pesa zinakuja. Ukitaka chakula zinakuja. Yaani anything you want you can buy. Tutakula bila pesa. Because the anointing we carry, it carry everything. Praise the living God. By the stripe of Jesus, you are healed. In the book of Deuteronomy 28, whatever I touch with my hand, it is blessed. That means you carry the anointing. Bwana Yesu apewe sifa. Mwana wako waka mkia sukuru. Mimi remember mtoto wangu alikuwa kuja mkia. Kwa just class 6, 7, 8. Kioni anakwenda kwa kile drama lake la roshine. You be the first but not the last. You be the first. Na aloka no gerone mwalimu. Umekujia tu zile result zake. Kamera eno she'll be the first. Praise the living God. So don't allow the situation to demote your faith. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wangu class 8 bakati alimaliza class 8. Max alikuwa na ataangeza kwenda 8. And why would he be the first? Some result can discourage you, but continue to pursue because the Bible says in the book of Numbers, God is not a man to lie. Praise the living God. Wakati aliingia form 1 hivi, maana nitafuta shule nikatafuta nikakosa. Wakati aliingia shule hivi results zilikuja, I was like okay. Oh no, not going last because sikuwa mimi nata result.
Sometimes geka maundu mangire twariganirwo tondu wamenyanirio mukia rĩrĩa resort cia Ngai cianjia kuga oh my God nginya rĩmwe makĩnjĩra uko na mtoto mwerevu sana hapa. Nikasema thank you because the first imeanza kukuja. Praise the living God. Kwa hiyo mtoto wako ni mkia shule tio tidoke mrao hana thogu tumetumiza mukoza wa Kikuyu nĩtũretwo mĩario tou watũkĩtie thoguo kana gaka kaũndũ hana thoguo ndũreke atukie Jesu. Praise the living God. Kumuro hana gukaguo gukana na wagu na aguna ni akuire na ni mundu mukura murigithania nake tumurere hana Jesu tondu Jesu amwe nginya tha ici. Praise the living God. Kwa hivyo Kenya tumelaka za Christians na Mungu akaniambia kitu kingine kabla nisahau. Akaniambia maana watu wengi hawaamini neno wanaenda kwa manabii wa uongo kuombewa because they never believe in the word. Marathi zonyo batu kuhudumirwa uwa munabii na hato gatengera acio maratengera matire na kiugo. They don't have word. Praise the living God. Biblia inatuambia ya kwamba Mungu alituambia ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Na ndio hizi tuko sasa. Mradi wao ujishikie neno maana kuna mahali tafika hizi Biblia tutaziona. Litabaki neno meliandika ndani yako. Utapigana na nini wakati huo tunaelekea kufika? Mimi nakumbuka kuna mahali nilikuwa na mtu alikuwa ametoka Nigeria. Akasema man of God come in Kenya by fire. Tukamngojea mimi sikuweza kufika airport nilikuwa shule. Agekinya. Revival ikatayarishwa ikakuwa revival ya ajabu na ilikuwa very powerful. Servants of God wakajaa. Because mpenda kukaa huko nyuma mara mingi sipendi hapa mbele labda niitwe. I like to sit back. So kaanza kufanya watu deliverance akaombea watu. Alafu anaambia pastor mwingine hapo, can you bring for me that black anointing? Kaitisha mafuta ya black. Alafu hiyo mafuta ya black anakunywisha watu. And I was asking myself, where it has written? Ni wapi imeandikwa? Ando manywizi hiyo maguta. That is not the written word. That is the spirit of cult. Na kama una word ndani yako, nakwambia utadanganywa. I'm telling you the truth. Muradi ujue because mimi kama sijasoma Bible sana mom, hakuna mahali Yesu alikunywisha watu mafuta. Peke mwenye matoiga tena imono nasiye mwere. Ke? Aduna wakalua maradha mia. Hata nilichukua hiyo kitu video. Watu ni mdomo tu katakanaga akanyoni. No gwekero maguta. Na hawajui nini wanakunywisho. Na he came from Nigeria. Ati come and pledge. 2000 adamata ruti 2000 ile batia kanywe zirio maguta do level out ya maguta makonywa. Yani walipa kwa anointing ya kawaida. Ala nyo ametoa pesa ya kuya rent wakanywa black oil. Give me that black oil oh aneoga. Kama nie kuatelele. Asiake matana ruta ke kujani mnisalimia nimejipaka maji. Ndio na maedoko huti odo waga itondo. That is not the written word. Praise the living God. Kwa hivyo be very sober. Tukue sober. Because the time you work in the it's just this the word of God. No, it's through this word of God. The Bible tells us, test every spirit with the word of God. Pima kila roho. Mwadhani ya goshua. Kwa hivyo jioni ya leo, mtu hawezi kuambia kuja nikunywishe anointing, upokee pesa. That is the devil. Utagiru tegine sujega iko mire. Fegi ya kuneke uige tamatu. Binguni kuna bank. Praise the living God. You withdraw where you deposit. Ustusibabanga ati Mungu pia ni fala ati ashikanishi no moisi wage suje. Nikyo lazigwaza to huduma na kone gadari hudumero todo turada maodo ma shortcut. Ukaro utapokea unafurahi. But in the eyes of God wewe muishi. Praise the living God. Kwa hivyo Mungu akamwambia Joshua, the book of Joshua 1 verse 8, this book of law never depart from your mouth. Meditate day and night. This book of law, this is the book of law. Meditate day and night. Tusiwe wa Kristo wa sana ninachukua ka Bible unakuja church. Wiki mzima orete gima ukaria ke lakini modo wa kuona thini nikiarako niwa juu mtu wako ndani ni mkonda hana word. The spirit man never eat ugali. He eats the word and prayers. Praise the living God. Kwa hivyo kama tunataka kukua watu ambaye tuko na discernment spirit, we have to feed the spirit man with this word. Mwadhani ya gosho. Praise the living God. Are we together church? So ndio unaona kwamba nyakati ambazo kama huyo prophet alikuja na sijui watu vizuri, ananegeranywe eta maguta. Igeranywe kone ila adhimo nyuithio nani? Akwela kone kopeke mwe. Patia ni kunywe. But because to make the matter was, the servant of God I'm invite, he's my best friend. So I was like, hey, mwana go getagete oduga tega ni hakinya haha ni diko gospel yako dilute. Ha tutige anatwenda ni tutoka na miaka mingi ogwo
Even though I salute you and myself, tumetoka na wewe mbali, but ikifika hapa, wacha tukosane. Praise the living God. Kwa hivyo afternoon ya leo tunataka kuencourage watu wa Mungu. Wacheni tukue na word. Kaya kera Joshua moinyanya. This book, meditate day and night. Meditate day and night. Meditate day and night. This book of law. Praise the living God. Hata maombi yako mingi without quoting the word of God, haina impact sana. Onegyo ya mathaa matatu haha. Dida akuma roshine ginya hwaine. Kaine wega, mwana neguagire, muthuri neguagire, gotire best, onegitida ginya hwaine. Hiyo maombi hizi kaguza Mungu sana kwa sababu ni wapi mwambie imeandikwa. Mwana gothumbura, rudi kwa maandiko. Waga besha, rudi kwa maandiko. Marriage yako kera gai ugete nefukuria Psalms 127, gai utagia kama shie aria maka maruta wa wiro wafure. That means because you that one is carry life, nyoba yako ikabia kwagira. Mwathani agocwo. Praise the living God. Wakati mwana hospitali kama uko mgonjwa, uko na diabetes, sijui uko na nini, rudi kwa maandiko. Sema by the stripe of Jesus, Isaiah 53, I am healed. I will not die premature death. Because Biblia tuambia vizuri. Angalia Isaiah 55:11. Ati naye kama vile mvua hutoka mbinguni mpaka chini, ndivyo neno la Mungu lilivyo. Neno limetoka kinywani cha Bwana halitamrudia bure. Mungu atalifuata. Kwa hivyo Kenya kinafanyanga Mungu to attract Mungu, it's because we carrying the word of God. Anywhere you are going, you carry the word of God. Wewe huoni kukufa, unaona kuishi. Wewe huoni shida, unaona victory. Wewe huoni kuteseka, unaona ushindi. Why? Because you carry the word. Praise the living God. Because unaona wakati nyakati ambazo tuko, people they are running. Mimi nakana nipe yangu mwingine huko anoint maka anoint mitungi na karai. Rosinde maguta anointing aka anoint metogia aka anoint ke, because he don't know the word. Tutakupatia guarantee leo. You carry the prophet of prophets. You carry Jesus in you. Praise the living God. We carry Jesus in you. That's what kuna watumishi wa Mungu, maana Mungu amewaneemisha kwa juu ya neno. Tunakujanga every Sunday nigatha tushapeniwe. Praise the living God. Tushapeniwe na wadi ya Mungu. Wako wa ujira wa sana kugate Bible yugete yo. Kukoreka kinyume na Bible. The Bible said the book of Revelation 22. Atakaye toa ama ongezee, atatolewa in the book of life. Excuse watu wametoa gospel. They don't want the real gospel. People they want to compromise with the gospel. Praise the living God. People they want to compromise people they want to dilute the gospel of Jesus Christ. Todo marada koiro maundu maria Timothy ugire Paul wadekire. Matuko ma moisho adu makeda koigwa maundu matuma marada koigwa. Sikisho adu marada koigwa ati will be blessed. You'll be favored. You'll be like this. Utaenda maju, utaenda wapi? That is the good. That's the people they want to hear. But let me tell you one thing. When you carry this word in you, this word you carry life. Whatever you speak in your life, lazima itatokelezea. Why? Because you don't speak your own power. You carry the power of Jesus Christ. Praise the living God. Kwa hivyo jioni leo Mungu anatuambia ya kwamba tuwe watu ambao wako na neno. Biblia inatuambia the book of Ephesians 6. The word of God is the sword of the spirit. Kwa hivyo neno la Mungu ni upanga wa roho. Kenya unakata kinakatika. Kenya unasema because he's a sword. Ukisema silver God belongs to God, you carry the sword. Ukisema with the step of Jesus you carry the sword. That means let your sword be sharp 24/7. Toti yako noraga marohio rera thena okire. Nigo gatengera kana thene kuhoya. Rohio rwaku rokora 24/7 rwena makali. Na rohio waku rohio ne kiugo kia Ngai. Praise the living God. Tuangalie this man of God in the book of Ezekiel. Alitumwa na Mungu in the dry bones. Kaambiwa mwanadamu, mifupa inaweza rudi uhai. Kaambia kama vile uishivyo Mungu. Mungu akamwambia tabiri. Tabiri. Hatuoni mahali Mungu alitabiri. Aliambia Ezekiel tabiri kwa hii mifupa mikavu. Ikarudi uhai. That means every situation you are passing through, because you carry the life of Jesus Christ, inaweza rudi uhai. Praise the living God. Haijalishi mume wako amekunywa miaka ngapi, ni mlevi kiasi gani cha kara. Usitafute misaada huko, msaada iko kwa hili neno. Me and my house we shall serve the Lord. Praise the living God. Kama umegonjeka ugonjwa ambao imekataa kupona, umeisha hospitali kuchukua madawa, kumbusha Yesu. It is written, by the stripe of Jesus I'm healed. Don't walk with the doctor reports. Walk with the reports of heaven. Bwana Yesu ape sifa.
Kwa hivyo jioni ya leo watu wa Mkenya, Mungu aliweka tu ndani yangu. Aliniambia ya kwamba niambie watu wake tukubali kutembea na neno. The word of God. Mwathani agocwo. Twitikira guthina kiugo. Leo rawera mwana waku, mwaragerie kiugo, biashara yaku, miaragerie kiugo, muthuri waku, mwaragerie kiugo tondu kiu ukuite muoyo. Mwathani agocwo. Tukuite muoyo thiini witu, but because of so many situations ama so many temptation, ni twariganirwo kirage thiini witu. Tulishasahau. Tumeokoka but we don't know what we carry. Tumeokoka na hatujui tumebeba nini ndani yetu. Mimi nilianza kupractice neno la Mungu. Kitabu ngaliambia uko msiku na umsijui na wapi nikwambia fanya 1 2 3. Mara moja ni horagia moto ya narua. Mara moja na mundu kiro kwira akina umona kichwa mara moja ungenywa ne hau mundu kuete Yesu hadomora you are healed in Jesus name. Imagine, okay, nilikuwa naambia watumishi wa Mungu, nimekumbuka hiyo kitu wa Mungu amenikumbusha. Nilikuwa naambia watu nyakati za mwisho Kenya kitafanya tu na utofauti na watu wengine, because wakati tutakubali kutembea na upako wa Mungu. Kila watu tutia kwa neno na adwage. When you are walking like this because you carry the life of Jesus Christ, watu watarecognize kuna mtu ako mahali hapa kuna nguvu za Mungu. We are tired for compromising the gospel. We want the power of Jesus Christ to manifest in our life. Praise the living God. Turenda inyosio ari ukire Jesu kuma kuri yaku. Wabie kuruta wira thiini witu. Me I desire that power in my life. Praise the living God. Si ati nikienda mahali kama yetu tunanga huko slums, tunanga huko watu wamefungwa na ulevi na vitu tofauti. Mtu anakuja na kuambia, pastor, nilikataka kushikwa na stroke, na kabisa ukiangalia mdomo wake imebadilika. Si kwanza kumwambia aenda Kenyatta ama aenda wapi. Mwenye umebeba kwa zaidi ya Kenyatta ama Bagathi. Mwambie you are healed in Jesus name. Na tio kwa kuchungulia wewe tunaomanga afu kada kuwatire engani wadao ile ni araho nile. Hel to hana toma. Eni araho nile kwa raiwa arathira mbere yake. Tunataka kuamini. When you pray, that word you may speak, because that word it carry life. Kile wera modo onako dai na imani, todo ina imani na Yesu wako lazima atapona. Praise the living God. Kwa hivyo jioni ya leo watu wa Mungu, wote tutamani hii word. Kama unaombanga word na hau understand, oko ni uthomaga kiugo na ndirikanaga hari uguthomete. Jesu ogire John 14, I will never leave you like ndikamuthigata ciana cia ngoriai. Nikamutigira roho mutheru na ni ari muteithagia. Kama ushikishanangi kushikisha word, kushikisha kana ugati utamenya shenko ore jaragiria ndo amuta kajari yake koyo. Oko thoma kiugo kia Ngai na ndumenyaga ndonyitithanagia kana wathoma ukariganirwo. Twina roho mutheru. Unaambia Roho Mtakatifu wa Bwana, nataka kujua hili neno. Wewe ndio uliacho, wewe ndio mwalimu, wewe ndio msaidizi. Nisaidie kujua hili neno. Praise the living God. Kwa hivyo afternoon ya leo to desire hii word. I love the scripture. I love the Bible. Hii imefanya njua vitu si kwa ijua tanguni. Hata kama ningesoma singejua vitu nimejua kwa hii Biblia. Na ni kwa sababu nilipenda word. Nilipenda hili neno. Eda kiugo kia Ngai. Tia kwa doge ya Sunday. Ona yego kubusiwe yandikira timetable. Rushine dokira. Gaidira guthoma kiugo gya kuhenema. Before the breakfast. Twari ima. Rushine tuokira mundu abaku yake mugate. Twari ima. Muthene kwirana ma. Kimugate na sai ukaba kuria. Ona rigi wadi dogo thoma ugathie. Is it true, people of God? Tuongee, mwenye anajua tu ni ukweli tu. Si ukubali hata kama utachukua mkono, si ni ukweli. Asubuhi nikimkate na mandazi na mayai. Tasema Bible baada kuthoma hawaini tondu na haraka. No. Okera tene. This is the life week. This is the life. Eno neguo muoyo. Kuna Biblia, kuna mtumishi wa Mungu mwingine alikuwa anasema ya kwamba siku ile alikuwa safiri na mke wake, na is a great man of God. Wakiwa kwa barabara hivi, gari yao ikaona ajali. Huyu mume aliambia bibi yake, you will not die. You shall live and declare the praises of God. But hakusema we. Aliambia bibi yake you. Kwa hivyo akaseparate word. Bibi yake hakukufa, yeye ndiye alikufa on the spot. Because the enemy amekuja na umwambie we shall not die. Because the enemy he fear this word. Praise the living God. Kwa hivyo wakati watu wasema Yakobo, the book of Deuteronomy, nitabarikiwa nikitoka na nitabarikiwa nikirudi. Hivyo ndio itafanyika because it's a written word. Praise the living God. Bila tuambia kwamba nitawaagizia malaika, the book of Psalms,
wa kuwazingira. Psalms 119:109. The word of God is a lamp of my foot. Bwana Yesu apewe sifa. Psalms 119:109 tuambia neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. The word of God. Praise the living God. So when you are walking with the word of God, unajua kuna mahali pengine tena nilienda, ni vizuri kujua word. Kuna people they are worshiping angels. Kwa ndio maana savuna malaika. Kwa ndio na malaika wa blue, ndio na malaika wa red. Malaika sisi tumemwajiri kazi. Malaika ameajiriwa, Mungu amemwajiri kazi juu yetu. Angel ameajiriwa na Mungu sio sisi. But when you don't know the word, people they can confuse you. Kwa terere kosa tu wafunga vitambaa kala mingi mingi. Ndio na malaika wa blue, omo malaika wa Mikaeli wa bahara. Moto wako kokoro wagothire. It is not written word. Bwana Yesu apewe sifa. Toko kwa na Mikaeli kama Mikaeli wa bahara. No, know the word of God. Kama na Mikaeli ya nyonia. Sio Mikaeli wa bahara. Kama ra kuonie. Haya watu wengine kwa tamtulia hiyo fellowship. Maji yako huduma makero. Uombe baba yetu ya mbinguni 70 times 70. Ndio akisema na modo jene kwa ihorerero. Na baba yetu ya mbinguni jina lako litukuzwe. Falme wako ufike. Tiko ihorerero. Hello. Yaani aigeretio dini yake. Baba yetu imeandikwa mara moja. Yesu alifundisha wanafunzi wake. Lakini wanawake wanaona hizo itori kama itafefta ni hayande. Kai Yesu afutira wakiade kwa doge. That is the cult. Mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu apewe sifa. Our Father what in heaven inaombango once. No agene marogerera 70. Na imagine unajua ku quote scripture mahali imeambiwa 70 times 70 wakati umeambiwa forgive mwenzako. 70 mara. Lakini sisi baba yetu aliye mbinguni because we don't know the written word. Mwadhani ya gosho. Tunaambiwa nyakati za mwisho ni za nani hizi? Ukweli wa Mungu tukiongea watu hawataki word. They don't like the word of God. Maida kozi koirwo. Nyonera. Ichukulia line master. Joera line. Suka na yako na Safaricom na Airtel. Praise the living God. Na ona roho ya waga yake ona kaka kuhudumira ogia ukaleta kliniki. You know, the spirit of God si mtu akucheza na yeye hivyo. He's very holy. Praise the living God. Ale malatizo si master. Chukua line. Sikia Bwana anasema oliye bingu irauga hatia. Ona no akohene because kile kile mato mako mara dako yugua. Wako wengi. Mimi nakwambia niko na kazi ngumu kwa mtaa kufundisha watu kwa sababu wameingia kwa hizo dot ni wameingia. Tena Mungu sete. Kana mtu alikuwa ada kugodo. Roho agetayoka. Roho againa mo cool. Titerera kwa presence yake yona ni kwenda tena uko thioroka no. The spirit of God is very cool. Tondero mafundisho ya mashetani spirit yone igeraga modu. Ru mwathi kundu mwakina. Kaje kagoro kamwe. Karigo roho againa kwa kagoro kamwe igoro. May God help us in these last days. Praise the living God. Kwa hivyo whatever you need it is in the word of God. Mwadhani ya gosho. Kwa kiwa yake kiagai nikyo tuturahita. Tuturahitaji maodo mage. The Bible says if you know the truth shall set you free. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine Mungu atani mwaminifu. Ametuambia Malaki just give the 10%. Mungu kina wewe yakula hegiri 50 tovuje madhabahu na okaruta. Na hali 10%. Ane tulala mokoruta sadaka. Sadaka tulutaka 50. To gara iginyaga sadaka to graduate iginyaga sadaka tajiroga di matu 50 mwaka mugima 50 to graduate. Praise the living God. Tell kuambia Mungu mwenye unapatia is a God of just. Na mwenye sadaka na toba increase ya modo yogerereke. Tithe is a commandment. Sadaka ne weru tagaya kola akwaramie. No awazi kwa yoni ya shora ya giri 50. Giri 10 unatoa. Maana unataka mambo yako ikuwe mzuri. Haiwezi kuwa mzuri kama huna msamaha kweli. Huyo ndio msamaha kweli peke yake. Praise the living God. Kwa hivyo afternoon ya leo let us desire to know the word of God. That is the message God gave to me. Ile siku yenye siku kuja. Leo nimekuja, the Bible says the word of God haina expiring date. Kwa hivyo oriaga leo muthenya wa muthenya kiugo na gicejie anami na shejie gayare digweka na kyo reda. Praise the living God. Kwa hivyo afternoon ya leo ucio mwana wako muhoyagire na word. Unamwekelea mkono yako you be the first but not the last. Hautakufa. Usikubali kuona mauti kwa familia yetu na uko na power ya kunyamazisha mauti kwenyu. We carry the life of Jesus. Because wakati mmoja anakuire na wedi wa gai. Gai yake ndeka Bible Psalms
Toka miaka 70 kaidare wa maheni. Kaidare wa maheni. Kaidare wa maheni. We shall live the fullness of year. That is the word of God. Kwa hivyo Biblia inatuambia ya kwamba vitu vyote vilifanyika kupitia hili neno. Kwa nini tumeingia katika madeni za mashoirak, madeni za fuliza? Unajua siku hizo watu paka wa Kristo wanaambia ulada kutomera modoma kana mera kwenda. To atomera ini enda okegona gerero gotoma. Imagine. Mwadhani kwanza tukoba kwa barani ya Yesu. Mwadhani yagosho haleluya. Uko kabisa na limeokoka. Dareli olegego ya magana mere pastor. Kagona radio toma. The kabelione fuliza. Praise the living God. We carry the great God. We are not the captive of the devil. Free. Imagine bila sema the book of Deuteronomy tutakopesha mataifa lakini hatutakopa. Kwa nini tunakubali kukua watumwa? Because we don't obey the word of God. Mimi sina deni ya mtu na sitakangi akavuka fuliza ya ile. Toloko nigera pastor. Woi pastor toka lebega la rudia soda tena fuliza. I never. Imagine you are mtumwa and you carry Jesus in your life. Na wewe kila kodo kwa adu mageti kwa roni. Ni na boke de makobere. One digo koba. I will not borrow. Because that is not the character of my father. Ameniambia I'm rich. Lakini zote tutado wako na gaita ikarire. Because go show Iraq. Me I remember I hate loans. Mmoja madawa anako huko nilikuwa nimeana kuchukua loan mahali. Wakati kuchukua loan wala watu wakakuja. Maana nimeshindwa kulipa. Oge kake. Hata kile kile kwetera la gaie kuna consequences. Kwa kila mmoja afariki siku ya Januari dikari ganero. Sasa tumekuja watu tunaona umeshindwa kulipa pesa yetu, tuambie venye tutafanya. Kimaru muona moge kwa itwareria nyumba. Tuelele haha orada atia. Pesa si anyure. Ndegura merana. Abu ingia huko uangalie nini tutabeba. Makuira ite. Magekuwa TV, magekuwa radio, magekuwa carpet. Sina za kwasio kwa inakyo jina mama. Wani ziko wapi vitu gemera? Hizo ni mzee takununua mpya. Tiramela nenda hiruo. Nilimwambia nataka kununua mpya. Hizo zilikuwa mzee sana. Unajua hizi zilikuwa mzee. Hakutire mzee. Laikara kuebia keo. Akatatoka itaenda kwa gete. Wako kije ndio daga geli tondore sitaki aibu. Because mimi ndio niko na laana. Natembea na laana. Bila sema kwa mtakapotii Deuteronomy 28. Mtakapotii neno langu. Mtakapotii. Kutii to just to obey the word of God. Nile kagula gezie nikala siku moja Catalonian prayers. Basi sikuwa naenda kuombea viti. Sikuwa naenda kuombea TV. Nikija TV nikijia folder ile. I remember hiyo siku my mom akaniambia na hao wako ndege itashia sia show Iraq no gothige gorire. Na shikima kagiriza twada ho ikala nyumba ta muthigiti. Mama mie ko guai. Ni ndirenda itisi sia second hand. Icio sina gogoli no kundehera. Kaje ke ngwire. Mundu ni agete na kindu no riwe wina ki. Niambia mamangu aje ndina ngai. Na toni ndari kinyume na ngai ndirareherwo nguru. Nikakata. So nikaka salwa kuja kwa jira no etereira ngai kamera ene joni agoka. One day nikama place nilikuwa nikaenda estate ya nguvu na gerado ya pick up. Tafadhali damu ya mokeo tuko todo. Muzaja ndiko ndagesa jama. Tondo tindo ngerio pick up ine ngetanda na nguo. Oh my God. Let me tell you one thing. When you disobey the word of God, you are walking under curse. Mida izia kikala nyoba self ya magagani ya muno estate ya inya. No gutikere gete tire TV. But one day, after I repent and I tell God, I will not borrow. Mungu nitakuamini. Nenda direka tolali mahoya. Kesho kego muda joria eweko. Na madema chako zine ukadero. Kejera dena gift yako. Kemala it's okay. Yoka kejera oya pick up okay gidi pick up. Kejera uje ne bea shiga na nikamwambia ni 2000. Wasana niambia nikuja 2000. Wewe sitakwambia story mingi. Kuja na pick up. Kana na pick up. Naambia Mungu akaniambia kujificha na hapo. Kachukua kiti, ilikuwa very smart, akaweka kwa gari. Ati agoni legete geja keja kumela kekete tige yako. Kekete tuarela watere. Hiki kiti si yako. When you obey the voice of God, things will become in your life like a magnet. Praise the living God. Mimi nikabaiwa kiti, nikakaa kidogo akaniambia nataka kukuletea television kubwa angalau kitu kwa nyumba ya mtumishi kama kitu mzuri. Umai dada yako nyerago to hau.
How? Sitaki hata denia, hata safari kwa mstaki. Praise the living God. Because you are walking under curse. Vitu zikaendelea kufanyika. Yaani Mungu akaanza kunisurprise. Watu wanaona story yangu kwa YouTube wakiwa US. Waniambia madam, tulikuona, tunataka kukubaia hata lunch. People they send me money. Why? After I realize myself, I'm walking under curse. Praise the living God. We are like a prodigal son. Nutuma wagaina wa Ngai. Tukathi kuria na ngoroga. Kuria na ngoroga kuingiria mathire-ini. Ni macia maingĩ tũraga andũ ihenya. Hata mambo mengine kanisa Sunday wasikiangi ndio wakiama ihenya. Nginya uma service itarĩ rathira. Tondũ hata gũthiĩ ũrĩa merry go round. Yaani tũrĩa kubahatisha. Mungu wetu si wa kubahatisha. We serve the great God. Na nginya mpesa yako ĩgũthumbũra. Na kwa siku nilitumia pesa kwa mpesa. Ukitoragia kairo hizi nacio nĩ cia. Ndio thauti ya njĩra tiga ũrĩ mũruta pesa ũrĩ rent. Ndia kũra ire nyũmba ya kifahari ndũkahingĩrwo. Ti ũrĩ rent. Pesa ikiambia kuikira. I have seen God working in my life. Hiyo ministry niko nao nimepata watu wananifund. People they are funding me the money. Iko na bila kujia gospel yako heni adu. Presence ya Ngai yejeherere. When you speak the true doctrine, the favor of God, even though utashikana wa kulaani, you cannot be cast because you carry the life in you. Praise the living God. Kwa hivyo mimi na pesa Mungu nipea zenye zimetoshea mahitaji yangu. Kwa ndio nataka kuthie gukopa, atendera kitu kiki extra. God he feed me. Mungu aliambia wana wa Israeli, nitawalisha mana. Reo mothe tiga utidoki makio rucio. Ona godore wagora kama goda. Ito shoza lesi ya fafa ito. Psalms 24 verse 1. Dunia na vyote ni mali za baba yetu. Everything you want. Ajiawetia haki ya kugwe fafa wanyu. Because he's our father. Praise the living God. We have the father. Mwana kwenda adhia skulu ya magagania. Watakaenda university. Go back to your father. Usa kuingia kwa malone. Loan ni laana balo umeenda kinyume na Deuteronomy 28. Unawade kile kioko ure dare moke. Nyama ya Aaron nalo kwa ibishado. Nyabere ile ndio mwa. Praise the living God. Maana hautakopa utakopesha. God is not a man to lie.